Okay, kazi hizi tunapewa mbinguni. Sasa wewe nilichaguliwa mbinguni. Nitakuweza kukumwambia babangu. Unajua mimi nimemwambia mimi nafanya tu kazi ya jeshi ya mbinguni. So lazima kurekrutiwa ni rahisi, ni kumpokea tu Yesu kama mwokozi wa maisha yako, na kutoka pale unaassigniwa roles. Maybe unaweza tumwa kuwa hapo, lakini ama unaweza patiwa kazi nyingine ya kuwa DJ wa kupeleka kazi yetu kwingine. So si lazima unifanyie. Ukikubali baba yangu atacommand maisha yako. Basi. Bwana Davo, kumbuka kwamba hapo jana imekuwa birthday ya Eve Mungai na kulikuwepo pale na Ringtone, nilimwona pale kwenye ile sherehe. Niliona pale Butita, Eddie Butita alikuwepo. Pale kwenye background pale nilimuona jana KRG the Don alikuwepo, Ringtone alikuwepo, na watu wengi wamekuwa wakionyesha bwana pale kwamba Eddie Butita alitoa pale shilingi 100,000 kwa kumpa kama zawadi ya siku ya kuzaliwa kwake. Ringtone ulipeleka nini bro? Mimi nilimpelekea wine. Niliweza kununua wine, kuimport wine kutoka Afrika Kusini kwa sababu ya rafiki yangu. Nikaweza kumtuza wine. Hiyo wine ilikukosa how much maybe? Ilikuwa I think kama 70,000 na kitu hapo. Special ile. Special. Alafu ni kweli kwamba Butita kapeana 100,000. Butita ana kitu haizi peana. Ula ana pesa. Unajua sometimes ng'ombe mwenye ako na mimba ndio ukiambiwa ng'ombe fulani amezaa unaweza nilikuwa nimemwona na mimba. Sasa huwezi sikia mahali kuna ukame kumenyesha unless pale Butita hana uwezo wa kuweza kutoa shilingi 100,000. Anapitia mashida mingi sana kwa sababu hata pale tukiwa katika hiyo tamasha alikuwa anakula sana. Alikuwa anakula kama mtu ambaye hajawahi kula kwa muda mrefu. So kijana anapitia shida, amekuja ananuka jasho, viatu viko matope. Alafu juzi tumekuwa hapa na KRG, alafu alisema kwamba wapi Ringtone ni kelele tu, kwamba Ringtone alisema hivi kwanza. Ya kwamba bwana Ringtone yule mavazi yake yale ni mavazi ya kawaida tu, anasema kwamba anavaa 100,000, lakini wapi? Ringtone ukienda pale alisema kwamba pale Isilina Gikomba utapata pale mavazi ya Ringtone. Okay. Ila ukiangalia kwa barabara na post nguo za kifahari sana. Nionyeshe Mkenya yoyote mwingine ushaimuona amevalia nguo kama zangu. Nguo zangu navaa peke yangu. Nguo zangu ziko special, zinakuja. Yaani ili kidogo kufua nguo ndio ninafua hapa. Kununua na nunua ngambo, lakini kufua zinafuliwa hapa. Kwa hivyo kama ni pesa zipo. Pesa niko na pesa nyingi. Yaani niko na hela nyingi. Pesa niko na nyingi. Wewe Ringtone nakumbuka kwamba kama sijakosea mara ya kwanza ni kwamba uko na Range Rover si chini ya miaka 10 umekuwa nayo. Mimi nilinunua Range Rover yangu ya kwanza 2010. Ndio nasikia Harmonize ni miaka 10 hivi. Sasa Harmonize amesema jana kwamba bwana kama wewe ni msanii kutoka East Africa alafu hauna range usifanyaje usiniongeleshe. Sasa Range Rover hiyo haibambi. Hiyo tulichatoka huko. Sasa hiyo watu tunabishana kununua mandege. Mimi Range Rover nakwambia nilinunua mwaka wa 2010. Watu wasanii wengi hapa Kenya wamekuwa na marenji. So tumetoka hapo. Marenji mimi nilikuwa na by 2015 nilikuwa na Range Rover 2. Na 2 years ago mimi ndio nilikuwa msanii wa kwanza Afrika, the whole of Africa kuwa na Range Rover Sports VR. Inaitwa special vehicle. Special vehicle ilikuwa msanii wa kwanza kuipata kutoka East Africa. Ndio vile bwana kama sikuringa nilinyamaza. Bado haukusema kwamba sijui kama una range kama una nini usiniongeleshe. Nilijua wasanii kama akina Eric Omondi hawana kitu, sijaisema wasiniongeleshe. For example mimi ndio msanii wa kwanza wa Kenya katika historia ya Kenya tangu Kenya izaliwe naishi Irunda kwangu. Nyumba kifahari sana. Lakini si juzi tu tumesikia KRG amesema kwamba uishi Irunda. Naishi wapi? Tunakutana naye wapi? Alisema kwamba uishi Runda. Ananipatanga Runda nikitembea na tena naanza kusema ni sina gari. Sina tembea kwa estate yangu. So mimi naishi Runda, lakini sijaiambia watu ambao hawana uwezo wa kuishi Runda kama KRG, kama kina Eric Omondi. Sijaiwaonea kuishi Runda. Hivi kwa mfano mtu ambaye anapanga kuishi Runda. Anafaa awe na kitu aina gani? Nyumba yangu mimi value ya nyumba yangu ya Runda ni 320 million. Hiyo ni value ya nyumba yangu. Mali na keti. Mali nimetoka sasa hivi nikija. Mali nimepiga shower. Bwana unamesikia pale Ringtone dakika 58 baada ya saa 7 bwana pale mwendo wa saa 8 kamili tutakuwa tunapokea pale matokeo kwa ufupi naye Edwin Simiyu. Lakini bwana kumbuka ni Manucho the Young Baller nikiwa na DJ Davo, ikiwa ni Friday ya kujiachilia bwana, siku ya sherehe kali sana. Tunapigia pale mstari chini yake bwana tukisema 103.0
hapa Nairobi tutakuwa tunatisha kinyama sana, au sio? Bwana, ndani ya Base 47 base yetu, sehemu ya burudani kabisa, atakuwa anamalizia pale Ringtone bwana, atatupa pale neno la mwisho, alafu inakuaje tutakuwa tunakafunga naye kwa pamoja. Otherwise for now I say bwana, usibanduke wala usitoke, manake hapa ndipo Radio 47 kwa utangazaji bora, matukio na burudani.